wetu wa Arusha. Kwa hiyo hata wazazi wetu walikuwa wafugaji. Kwa hiyo tukachukua hiyo na mimi talenti ya ufugaji mpaka leo tunaendelea nayo. Babu wangu alinipa ng'ombe jike kindama cha miezi sita. From there sijawahi kusema kwamba nimenunua ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe wote unakuta nazalisha. Kuja na mifugo yangu tumehamia Tanga kikazi. Me, I was an insurer, my husband was a banker. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeretire, tuko tu, tunafanya hizo kazi za ufugaji na kilimo. Sasa hivi na ng'ombe watano, lakini before nishakuwa na ng'ombe mpaka 20. Asubuhi naweza nikapata kwa ng'ombe mmoja lese lita 10, ng'ombe mwingine jioni napata lita zako 8. Nauza kama hivi, umeona watu wameingia wana chukua maziwa na kiwandani kitoni kule napeleka. Lese kama asubuhi naweza kapeleka kitoni lita 10. Mengine yanakuwa ni ya kwetu nyumbani na bei kwa tena maziwa iko chini sana kulinganisha na gharama unazoingia kulisha. Lita ya maziwa shilingi 650. It doesn't pay. Hailipi kabisa kabisa. Kwamba wanakuja na kutembelea bwana afya wajiji sijui na mifugo na nani na mtendaji wako akata akutembelea, una ng'ombe wangapi sijui, eneo ulilonalo linatosha, ili mradi unapewa kibali cha kufuga. Na hicho kibali si lazima ulipie. Hiyo kulipia si hatukatai, ni hiyo harassment tu hatutaki kusumbuliwa. Kwa ukulima na ufugaji ni kitu ambacho kinaweza kikamtoa mtu, ni wewe mwenyewe tu. Lakini kilimo, ufugaji, mtu unatoka.